God has not delinked himself from the affairs of man. Mungu hajajieka kando na masuala ya mwanadamu. Man may have delinked himself from the affairs of God. Mtu anaweza kuwa amejieka kando na masuala ya Mungu. But God is still concerned even today. Lakini Mungu bado anayafikiri hata leo. The affairs of his people. Masuala ya watu wake. Because the Bible says. Kwa sababu Biblia inasema. When God created man. Mungu alipomuumba mwanadamu. He said, "Let us now." Akasema na sasa. Create man. Tumuumbe mtu. In our own image. Katika mfano wetu. And likeness. Na sura yetu. He created other things. Aliumba vitu vingine. And he put them there. Na akavieka hapo. But when it came to man. Lakini alipofikia mtu. He put value. Aliyeka thamana. And he put himself. Na akajieka mwenyewe. Into the affair of man. Katika masuala ya mwanadamu. When God looks at a man. Mungu anapomwangalia mtu. He sees himself. Anajiona mwenyewe. Because that is the picture of himself. Kwa sababu hiyo ni taswira yake mwenyewe. And when God put him on the earth. Mungu alipomweka duniani. And commanded him. Alimuamuru. Now multiply. Sasa zalisha. Have dominion. Onkuwa na subdue. Diisha. All these things. Viti hivi vyote. I have given them. Nimekwisha kupa wewe. Under your feet. Chini ya miguu yako. Have them. Wanavyo. And my authority is in thee. Na mamlaka yangu ya kondani yako. And man lost that seat. Na hiyo mwanadama akaipoteza. Through sin. Kupitia dhambi. And deception. Na udanganyifu.